Ningependa kuwafahamisha ya kwamba Rais Uhuru Kenyatta katika siku kuu ya madaraka ambayo itaweza kufanywa hapa katika kaunti ya Kisumu atakuwa na mgeni rasmi. Na mgeni wake atakuwa ni Rais wa Burundi anayefahamika kama Rais Evariste Ndayishimiye ambaye ataingia hapa siku ya Jumatatu ambayo itakuwa ni tarehe 35 atakuwa hapa kwa ziara ya kikazi ya kiserikali ya siku mbili na atakuwa bila shaka ameandamana na baadhi ya mawaziri bila shaka na wafanyabiashara. Rais Ndayishimiye atakuwa ameandamana na mkewe na mkewe pamoja na mama wa taifa Bi Margaret Kenyatta watakuwa na mipango yao ya kando. Watakuwa na ziara zao za kando ambazo pia tutaweza kuwafahamisha. Mbali na ile makataa ama zile ule mpangilio ambao unajua ni wa kawaida wakati rais anapotembelea taifa hili la Kenya. Na yote atafanyika hapa katika ikulu siku hiyo ya Jumatatu. Na baada ya hapo pia wataweza kutembelea miradi kadha wa kadha wakiwa pamoja ambao kama nilivyoweza kueleza tutaweza kuwafahamisha jinsi tunavyoendelea.